kwa Kristo. Hii ni kazi kuu kwa Wakristo. Unaweza tekeleza wao yavuye. Kila mtu anayefikiria na kufikiria mahali ametoka. Tutarabireshejwe n'imirimo cyangwa se ikindi kintu cyose. Hatukupewa na kazi wala kitu kingine chote. Twachungujwe kubw'ubuntu gusa bwonyine bw'Imana. Tukombolewa kwa ajili ya neema peke yake. Twavuye mu rukundo rw'Imana. Tumetoka kwa upendo wa Mungu. Aho twari turi. Mahali tulikuwa. Twara gucibwa iteka. Tungehukumiwa. Amasezerano namwe twari dufite. Hatukuwa na agano lolote. Twari kure y'Imana. Tulikuwa mbali na Mungu. Ntabyiringiro twari dufite hatukuwa na matumaini ya kuishi. Ariko kubera Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi. Lakini kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu yaje kugira ngo tubone ubugingo. Yesu amekuja ili tupate uzima. Umunsi ndio mpamvu nguze ngo umunsi w'agaciro cyane. Ndio maana nimesema hii ni siku ya muhimu sana. Umunsi ukomeye cyane. Ni siku yetu zaidi. Tunatekereza icyo Yesu yakoze. Tukiyatambua na kufikiria kile Yesu amefanya. Ntacyo wari kutaka kugira ngo ubashe kubona ubugingo. Hakuna kile ungelitoa ili uweze kupata uzima wa milele. Kuko titwara abo kwibuka. Sababu sisi hatungekumbukwa. Hakitu na kimwe Imana yari ifite cyo kutukunda. Hakuna kile kingesababisha Mungu atupende. Ariko kwitanga cyangwa se kwemera kwa Yesu Kristo kugira ngo yitange atanga ubugingo bwatanga amaraso ye. Kukubali kwa Yesu Kristo ili aweze kumwaga damu yake. Kugaje na kwa ajili yangu na wewe. Ndio mambo yumosi turi hapa. Ndio maana siku ya leo tuko hapa. Ndio mambo tugenda n'ibyishimo. Ndio maana tunatembea na furaha. Ndio mambo dufite ibyiringiro byo mu mitima. Ndio maana tuna matumaini ya moyoni. Ndio mambo tugira urukundo mu mitima. Ndio maana tuna upendo katika mioyo yetu. Ndivyo Yesu yakoze. Ni yale Yesu aliyoyafanya. Ndio umunsi ukomeye. Hii ni siku kuu. Ndio umunsi wa kwizihizwa. Hii ni siku ya kusherehekea. Ndio umunsi wa kushimira. Hii ni siku ya kushukuru. Ndio umunsi ukomeye kuzima bw'abantu. Hii ni siku kuu kwa maisha ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ishimire buri munsi, tufurahie siku hii kubera ko ni umunsi twahinduriwe amateka. Sababu ndio siku ambayo imebadilisha historia zetu. Twiswe abana b'Imana. Tumeitwa wana wa Mungu. Ndi umwana w'Imana kubwa Yesu. Kwa sasa mimi ni mwana wa Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Mfite umurage ninaurithi kwa ajili ya Yesu Kristo. Nta rubanza ruriho. Hakuna hukumu kwangu. Yesu yaranejeje. Yesu amenitakasa. Yapinduye umwana w'Imana. Amenibadilisha kwa mwana wa Mungu. Hakuna kile hakuna kile ungelitoa. Ahubwo ni mbabazi zayo gusa. Ni rehema zake ambazo zimekufikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kubwizo rero kwa ajili ya hayo nashatse kugira ngo tuze kuganira ijambo. Nataka tuzungumze neno. Twishingikirije kuzo Yesu yakoze. Tukisimamia kwa yale Yesu aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuga mashimwe watu Yesu ikomeye Yesu yakoze. Fikiria kazi kuu Yesu alizozifanya. Twaza kuganira ijambo rivuga ngo mugume muri Yesu. Tutazungumza neno lisemalo mbaki katika Yesu. Amen. Amen. Mugume muri Yesu. Mukae katika Yesu. Yesu wadukunze. Yesu aliyetupenda. Akakwitangira. Akajitoa kwa ajili yako. Kugira ngo wewe ubone ubugingo. Ili wewe upate uzima. Agafa kubwawe. Akafa kwa ajili yako. Mugume muri. Mukae katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mugume muri Yesu. Mukae katika Yesu. Simoni Petro yigeze kubivuga. Simoni Petro amewahi kuyasema. Uko Yesu alimo yigisha. Kati Yesu alikuwa akifundisha. Abira abantu arababwira ngo nije mkate ukuri. Kawaambia mimi ndiye mkate wa kweli. Usarya wese atakaye nila yeyote azabona ubugingo buhoraho. Atapata uzima wa milele. Abantu baribaza. Watu wakajiswali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bibaza amagambo Yesu avuze. Aliuliza maneno Yesu amesema. Uburyo umuntu ababwiye ngo jewe nije mkate. Aliuliza jinsi gani mtu anawaambia mimi ndiye mkate. Umuntu wese uzanja. Na atakaye nila yeyote azabona ubugingo. Atapata uzima. Bibaza uburyo Yesu ashobora guhinduka ikintu ashobora kurya. Wakajiuliza ni jinsi gani Yesu anaweza badilika kitu ambacho anaweza kula. Wagira impagarara mu mitima. Wakawa na confusion katika mioyo. Kaanza kujiswali. Ndetse mu bigishwa bamwe katika wanafunzi batangira gusubira inyuma. Wakaanza kurudi nyuma. Aravuga ati uyu mugabo nunazanye izindi nyigisho. Kasema mmeho ameleta mafunzo mengi. Kwagiye guhinduka ibiryo tumurye. Amesema anataka kubadilika chakula na sisi tule. Bituma ibyo bintu bashaka kutabyumva. Hawakuweza kuelewa mambo haya. Yesu wahindukiye. Yesu alipogeuka. Kubera ko yaramenye ibiri mu mitima yao. Sababu alikuwa amejua yale ambayo yako. Yaramenye kushidikanya kwao. Alikuwa amejua mashaka wanayo. Ashayitegereza ibiri mu mitima. Huwa anatazama katika yale ambayo abona kera habaye mu kushidikanya. Akaona kuna mashaka katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
kure gushidikanya mu mitima yabo. Muondoe mashaka katika mioyo yenu. Kubwa Yesu dufite umurage utazashira. Kwa ajili ya Yesu tuna urithi ambao hautaisha. Simoni Petro akamubwira, Simoni Petro akamwambia, Yesu yarahinduka nababaza ko se none. Yesu alikuwa amegeuka na wauliza, je, namwe murashaka kuvaho? na nyinyi mnataka kuniacha? Kuba mwegera bahindukiye. Mbona kuna wale ambao wamerudi? None namwe murashaka kugenda. Nani mnataka kwenda? Simoni Petro aramubwira, Simoni Petro akamwambia ngo ntidushobora kukuvaho. Akamwambia sisi hatuwezi kuacha. Kuvaho tukajahe. Tunaweza toka kwako na tuende wapi? Kuvaho tukajahe. Tunaweza toka kwako alafu tuende wapi? Wewe ufite ubugingo na ufite amagambo y'ubugingo. Wewe ndiye unaye maneno ya uzima. Yesu ni wewe bugingo bwacu. Yesu ndiye uzima wetu. Titukuvaho. Hatuwezi kutoka kwako. Yesu titukuvaho. Yesu hatuwezi mwacha. Ibihe bizakomera. Ngalau nyakati ziwe ngumu. Ibibazo byakiyongera. Ngalau matatizo yazidi kuwa mengi. Bizakomera bikamera gute? Ngalau yawe magumu kiasi gani? Ugume kuri Yesu. Mubaki kwa Yesu. Yesu ni wewe ufite ubugingo. Yesu ndiye anaye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Eka badusomere muzanditswe. Tusome katika maandiko. Igitabo cha Yohana, kitabu cha Yohana ibice 15 sura 15 mwanzo wayo wa mbere mstari wa kwanza uraza kugeza ku wa kane mpaka mstari wa 4. Ariko umurongo cyane nshaka ko tuza kuvugaho ni umurongo wa kane. Nataka tuzungumze sana mstari wa tutangire ku murongo wa mbere kugira ngo tuze kumva icyo Yesu yarashatse kuvuga. Kugira ngo tuze kumva ijambo. Umuze w'ukuri kandi data niwe nyirawo, ni nyirawo uwuhingira. Ishami ryose ryo muri nge ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryamanaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. None mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye, mugume muri nge nanjye ngume muri mwe. Kuko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo bitagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha mutaguma muri nge. Amen. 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 Haya niyo magambo nashatse kutuza kuganira. Haya ndiyo maneno nimetamani tuweze kuzungumza. Ariko cyane cyane nabashe kumva umutwe w'ijambo. Sana sana mmesikia kili cha neno. Twavuze ngo mugume muri Yesu. Mukae katika Yesu. Mugume muri Yesu. Kaeni ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya na magambo Yesu yari maganira. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa akizungumza. Imana ni gitangaza, Imana kila neza. Mungu ni wa ajabu, Mungu ni mwema. Shingiye uburyo mwicaye, uburyo mutuje, uburyo mwese murimo mundeba. Nikisimamia kwa jinsi gani mmekaa, jinsi gani mmetulia na jinsi gani mnavyonitazama. Na mashimwe akomeye cyangwa se n'icubahiro c'Imana. Ni utukufu wa Mungu. Imana yakutsaga Mose. Mungu alikuwa akimsimamisha Musa. Akamwakutsa mu mbaga y'abantu ibihumbi n'ibihumbi. Anamsimamisha kwa umati wa watu wengi. Mose agahagarara imbere ya rubanda rwose. Yesu Musa anasimama mbele ya watu wote. Akawambia ngo nimwumve uko Imana ivuze. Anawaambia sikieni vile Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mose akavuga ngo nimwumve, Imana iravuze ngo mureke gitandukanye n'ibyaha. Musa anasema, Mungu amesema mjitengane na mabaya. Mwumvire Imana, mwitondera amategeko yayo. Mtii Mungu na muweze kuheshimu sheria zake. Mose akava muri rubanda kigende. Musa anatoka kwa umati wa watu anaenda. Abantu bagasigara nayo magambo, bagasigara biyumvisa, bagasigara batekereza ibyo Mose avuze. Watu wanabaki wakifikiria kuhusu yale Musa amesema. Abagabo n'abagore bakayatekereza. Waume na wanawake wanabaki wakifikiria. N'urubyiruko, hata vijana. buri wese wumvaga ayo magambo. Kila yeyote alikuwa akisikia maneno hayo. Akagenda agatekereza icyo yapfuye na mugenzi we. Mtu anafikiria kile ambacho kimesababisha akosane na mwenzie. Buri wese akagenda akisuzuma akareba ko gihagaze mu w'Imana. Kila mtu anajihoji, anatazama kama amesimama kwa mwelekeo wa Mungu. Yarangiza yamenya yuko yateshutse. Akijua ya kwamba kuna maana amekosea, akagenda kegera mugenzi we. anamkaribia mwenzie. Akamubwira ngo ejo twaraganiriye tutumvikana. Anamwambia jana tumezungumza hatukuelewana. None kubabara. Unisamehe. Kuko kwa sababu wao kenshi bakoreshaga ibitambo. Walikuwa wakitumia dhabihu. Kuko nibyo babaheshaga kubabarirwa. Hiyo ndio ilikuwa inawapea kusamehewa. Batambaga ibitambo kugira ngo bashe kwemerwa. Walikuwa wakitoa dhabihu ili waweze kukubaliwa. Hapo na bibi bivuze gutyo. Sababu gani nimesema hivi? Abantu benshi, watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abantu benshi bicazwa no kumva ijambo ry'Imana. Watu wengi wanaketi kwa kusikia neno la Mungu. Ariko kubera uburiganya bwa Satani. Lakini kwa sababu ya ujanja wa Ibilisi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ariko uburiganya bwa Satani. Lakini ujanja wa Ibilisi
Watu wanarudi na mambo ambayo sio ya muhimu. Abantu benshi bagatahana amashati y'abantu. Watu wengi wanarudi wakiwa wame. Abandi bagatahana imigozi y'ibirato. Watu wanachukua kamba za viatu. Abandi bagatahana vitambaa. Watu wanarudi na vitambaa. Abandi bagatahana udushakoshi. Wengine na mabagi. Ivyo nivyo baza batahana mu mitwe yabo. Hayo ndio wanarudi nayo kwa kichwa zao. Uko ni uburiganya bwa Satani. Hiyo ni ujanja wa ibilisi. Kubera yuko Imana yahagaritse umukozi wayo cyangwa se umugaragu wayo akahagarara imbere. Kwa sababu Mungu akisimamisha mtu amekuja ili aweze kukemea. Oh, haleluya. Amen. Ndio mambo Imana yabwiraga Abisirayeli. Ndio maana Mungu alikuwa akiwaambia Waisraeli. Abumviraga icyo Mose avuze. Wala ambao walikuwa wakiheshimu kile Musa alisema na kusimama na kufanya. Abatazuva. Wala ambao hawakuwa wanasikia. Imana akasimama kusa ikabakubita. Mungu alikuwa akiwachapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ikabakusa icyago runaka. Mungu analeta tatizo fulani. Cyangwa se ikabazanira abantu runaka. Wala analeta watu fulani. Bakabakubita barya bose batabashe kumvira abagabo. Wanawachapa wale ambao hawakuweza kuheshimu kile Musa anasema wanakufa. Uburiganya bwa Satani. Ujanja wa ibilisi. Nukugira ngo ni hivi tutabasha kwakira icyagaciro. Tusipokee cha muhimu. Imana ndiyo hagarika ndiyo kwicaza abantu bangana gutya. Mungu hawezi kuketisha watu kama hawa. Abangana gutya tubibikoresho vy'Imana. Sisi sote sisi ni vifaa vya Mungu. Imana ikoresho ikishaka. Mungu anatumia kile anahitaji. Imana ivugira mu bishaka. Mungu anaongea kwa kuwila anahitaji. Mungu anapitia kwa njia ya Imana ishaka kugira ngo Mungu anataka ili buri wese abashe kwakira kile yote aweze kupokea igisubizo cye. Jibu lake. Na hakuna yule ambaye hana shida. Hakuna hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Imana ibishaka ngo uko duteranye hapa. Mungu anataka tuikusanyika hapa. Kweli kama nishi tugenda duhura nazo. Sababu ya vita nyingi tunazopatana nazo. Mitima yacu yakomeretse. Mioyo yetu imeumia. Twatwambiwe ibintu byinshi. Tumeambiwa maneno mengi. Twatwacitse intege. Tumekata tamaa. Ariko iyo tuje hapa. Lakini tukija hapa tuzo kugira ngo tubashe gusubizwa ubwara. Tunakuja ili tuweze kurejeshewa Mungu. Kandi Imana ibihaganira Mungu. Na Mungu huwa anazungumza na mtu hapa. Ili kugurukundo rw'Imana. Kwa ajili ya upendo wa Mungu. Kugira ngo isubire gushitse mwibara. Ili Mungu akuongezee nguvu. Imbaraga zo kudesha. Akupe nguvu za kushinda. Kile gisani kikugoye. Kile ambacho kinakusumbua. Kile gisani bikuremerera. Yale ambayo yanakulemea. Wakiri ubutsinzi. Upokee ushindi kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aganira n'abigishwa be. Yesu akazungumza na wanafunzi wake. Isomo yari abigisha ashaka gukoresha imfasha mwigisho. Kile ambacho kilikuwa kinamsaidia kufundisha. Akoresha kino giti cy'umuzabibu. Ametumia mti huu mzabibu. Iki giti ni giti cyari kimenyerewe cyari kizwi cyane muri Israeli. Hii ni mti ambaye ilikuwa imejulikana sana Israeli. Ndio maana Yesu yakikoresheje kugira ngo abantu bose bavyumve. Maana Yesu ametumia ili watu wote waweze kuelewa. Ndicho ashaka kuwaambia. Waelewe ni nini anataka kuwaambia. Ababwira ibintu bishaka gutuma batabyumva cyangwa bagire imitekerereze yo gushakisha icyo Yesu yavuze. Yesu hakuwa anataka ili waweze kufikiria sana kuhusu kile Yesu alisema. Akoresha icyo giti cy'umuzabibu. Ametumia mti huo mzabibu. Bari bamenyereye igiti n'ingo bahinga. Ni mti ambao walikuwa wanalima. Baragihingaga ku mpamvu z'imbuto z'imizabibu. Kwa sababu ya matunda ya mti huu. Barayigaga bakayiganamo n'umutobe. Walikuwa wanakula hata wanatengeneza. Cyari giti cyumvikana. Ilikuwa ni mti ambaye inaeleweka kwa watu wote. Hanyuma Yesu ashaka kugira ngo babyumve. Alafu Yesu akataka ili waweze kuelewa ni nini anataka kuwafundisha. Arababwira ngo ni umuzabibu ukuri. Asema mimi ni mzabibu wa kweli. Jewe mimi ni umuzabibu ukuri. Ni mzabibu wa kweli. Kandi data nawe. Na baba na yeye ndiwe nyirawo ujuruhingira. Ndiye anayepalilia. Hanyuma iki giti gifite amashami. Hii mti ina matawi. Ishami ry'iki giti ryose ryeri kuto. Tawi la mti huu wote ambalo linazaa matunda. Data ngwaryagaho amahage kugira ngo rirushizeho kwera imbuto nyinshi. Baba huwa analisafisha ili liendelee kuzaa matunda. Ariko ngwiritere imbuto. Lakini lile ambalo lisilozaa matunda warikuraho huwa analiondoa nigatwi. Linachoma. Kuko nta kamaro ribafite. Sababu halina faida hapo. Bwana Yesu asifiwe. Icyo Yesu yashakaga kubabwira. Kile Yesu alikuwa anataka kuambia. Yesu yashakaga kubabwira kuko ari we soko y'ubuzima. Yesu alikuwa anataka kuambia ya kwamba yeye ndiye chemchemi wa uzima. Ashaka kubabwira ko ari we mbaraga. Yeye ndiye nguvu. Kandi akababwira ko ari we bugingo. Na yeye ndiye uzima. Babu Yesu yarababwiye gutyo. Bwana Yesu amewaambia hivyo. Yarababwiye ngo atariho jewe utari murinji. Alikuwa amewaambia bila kuwa ndani yangu ntabwo nshobora kubona ubuzima huwezi kupata uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alababwiye ngo nije. Yesu alikuwa anataka kuambia ni mimi. Nije wabachunguye. Ni mimi niliyowakomboa. Nije wabachunguye. Ni mimi niliyowakomboa. Nije wabitangiye. Ni mimi niliyojitoa kwa ajili yenu. Rero ubuzima bwanyu murushirizeho kubaho. Ili maisha yenu yaendelee kuwepo. Nuko mutangirira murisha. Ni kuanzia ndani yangu. Kugira ngo mubeho. Ili iweze kuishi. Kugira ngo mubeho. Ili iweze kuishi. Nuko ni ili isoko yanyu. Chemchemi yenu. Cyangwa se kubaho kwanyu. Wala kuishi kwenu. Bihera murisha. Inaanzia kwangu. Indi mirimo yose mushobora gukorera mutari murisha. Kazi zingine mtakazozifanya bila kuwa ndani yangu. Yose ubusa. Hiyo yote ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Imirimo yose mushobora gukora. Kazi zote ambazo mnaweza kufanya. Kuko jambo ry'Imana ryatubwira. Neno la Mungu linatuambia. Tuvuga ngo twebwe twari dupfuye. Nasema sisi ambao tulikuwa tumekufa. Tuzize ibyaha. Sababu ya dhambi. N'ibicumuro twakora. Na makosa tuliyofanya. Hanyuma Yesu yaraje. Alafu Yesu alipokuja. Aratuzura. Akatufufua. Tubasha kubaho bazima. Tukawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuli bazima muri Kristo. Tuko hai ndani ya Kristo. Kubera kuko twari dupfuye. Wao tulikuwa tumekufa. Ariko Yesu abonetse. Lakini Yesu alipopatikana. Aduhindura bazima. Akatugeuza kuwa hai. Ndiwe soko y'ubuzima bwacu. Yesu ndiye chemchemi ya uhai wetu. Kubaho kwacu. Kuishi kwetu. Tubikomora muri Yesu. Tunatoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutuwabaho. Hatuwezi kuishi. Ubuzima dushobora kuona. Hatuwezi pata uhai bila kuwa ndani ya Yesu. Kugira ngo tubeho. Ili tuweze kuishi. Nuko tuba tuvuye muri Yesu. Ni kuwa ndani ya Yesu. Nuko tuba muri Yesu. Ni kuwa ndani ya Yesu. Mambo nari bivuze ko kuva muri Yesu. Sababu gani kwa nasema kutoka kwa Yesu? Ndiyo mboko ya kibuzi. Ndiye chanzo cha maisha yetu. Kama hao watoto tunaowazaa. Mtoto yote. Chanzo cha maisha yake inatoka kwa mzazi. Hakuna mtoto ambaye anaweza ishi bila kuwa mzazi. Hata mtoto akizaliwa, kazi zote anazofanya anafanya kwa ajili ya mzazi. Bila mzazi mtoto hawezi kuishi. Hakuna kila anaweza kufanya. Lakini kwa sababu mtoto anaishi, kazi zote tunazozifanya tunafanya sababu tulikuwa tumekufa, tukafufuliwa kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa ajili ya kazi ili tufanye kazi njema. Yale yote tunayoyafanya ni kwa sababu tumo ndani ya Yesu. Lakini yale yote tunayoyafanya bila kwa kazi hizo zote ni kazi za kuziakiwa. Ukae katika Yesu. Yesu anamwambia Baba ndiye mwenyewe. Ndiye mkulima. Ili mzabibu huu uendelee kuzaa matunda. Mungu ndiye anayetusaidia. Mungu Mtakatifu anatuwezesha. Anatuondolea tabia mbaya zote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kugira ngo turushizeho gukorera Imana. Ili tuzidi kutumikia Mungu. Abenshi bagenda bananirwa ugasanga hari ingeso nyinshi zigenda zigura abantu kugira ngo zibashe kubavaho. Kuna wale ambao wanashindwa kuacha tabia moja moja. Ariko hari n'izindi twavuyeho. Lakini kuna zile ambazo tumeacha. Ntabwo twabiheshejwe n'imbaraga zacu. Hatukupewa na nguvu zetu. Ahubwo ni Umwuka Wera. Bali ni Roho Mtakatifu. Imana ikigenda ikagufasha. Ni Mungu anayekusaidia. Uyu munsi niba wari umusambanyi, leo kama ulikuwa mshirati, umutima w'ubusambanyi ugashira. Wewe ushirati unaisha. Nta kintu na kimwe uba wakoze. Hakuna kile umefanya. Niba wagambanaga, kama ulikuwa unatetana, warubaswe n'uko kugambana, ulikuwa na roho ya kutetana, amagambo yawe kenshi, ibitabo byawe byinshi, maneno yako mengi ni kusengenya wengine. Nta kindi kiza kitushoboza kureka kuva muri izo ngeso. Hakuna kile kinatuwezesha kuachana na hizo tabia. Uko Umwuka Wera wenyine. Kwa kuwa Roho Mtakatifu pekee yake ndiye anayetusaidia. Si mbaraga zako, sio nguvu zako. Umwuka Wera unakugira neza. Roho Mtakatifu anakufikia. Yangeso hiyo tabia ugatangira kuyizinukwa. Unaanza kuchukia. Uwo niwo murimo w'Imana ikora mu buzima bwacu. Hiyo ndio kazi ya Mungu anayefanya katika maisha yetu. Izigenda itukuraho ingeso. Mungu anatuondolea tabia kugira ngo tugende turushirizaho gukorera Imana, ili tuzidi kumtumikia Mungu vyema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hanyuma avuga n'amashami. Kasema hata matawi. Ishami ni iki? Tawi ni nini? Ishami ni twebwe Abakristo. Ni sisi wa Kristo. Ni twebwe Abakristo. Ni sisi wa Kristo. Ndiyo mashami. Ndiyo matawi. Ntacyo dushobora gukora. Hakuna kile tunaweza kufanya
Ni hivyo amesema. Ishami lilishobora kwera. Tawi haliwezi kuzaa matunda ndani kumzabibu bila kuwa kwa mzabibu. Hiyo ni kweli. Igiti cyose gifite amashami. Kila mti ambaye ina matawi. Shami yose iyo uwe ku giti. Tawi ikiondolewa kwa mti. Hakini kiba kisiga ubuzima bwa Abrahamu. Maisha yake yameisha hapo. Cha giti kiba cyumye. Hiyo mti inaweza nyauka. Hiyo tawi inaweza nyauka. Inakoreshwa mingi. Wanatumia kwa mambo mengine. Sababu haina maisha tena. Hapo kuna ujuzi. Ili iwe na maisha. Mungu ni nani kumzabibu? Ni kwa mzabibu. Ikawasha kweli mtu. Naweza kuzaa matunda. Ikiza kituhesha kweli. Kila ambacho kinatupea kuzaa matunda. Mungu tukuma kumzabibu. Ni kukaa kwa mzabibu. Mungu tukuma muri Yesu. Ni kukaa ndani ya Yesu. Imbuto tuwera nizi. Tawi tunazozaa ni gani? Tuna upendo. Kuko mu Bagalatia babivuga. Wagalatia kama hivyo wanasema. Upendo. Urukundo rujaro wa Kristo. Upendo huwa inakuwa ndani ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abakristo barakunda. Wakristo wanapendana. Abakristo barakunda. Wakristo wanapendana. Urukundo udashingiye kuzindi nyungu. Upendo ambao haisimamii kwa faida nyingine. Abantu benshi bunyiri urukundo kwa. Watu wengi upendo wao kwa sasa. Najua kuna kweli kuko hali kitu amuona. Huwa anapenda mtu kwa sababu kuna kile anatazama kwake atapata. Kuna pastor kumbavu zizo mshaka. Napenda mchungaji kwa sababu ya kile anahitaji kwake. Hiyo sio upendo wa Mungu. Urukundo rw'Imana. Upendo wa Mungu. Yesu Kristo niwe cyitegererezo cyane. Yesu Kristo ndiye kielelezo chetu. Yesu ametupenda bila kuweza tuko ambacho tumefanya. Yesu yaramanutse akunda bari bakigize twebwe twarabakugira. Yesu ametupenda sisi. Yesu aramanuka aratukunda. Yesu akashuka akatupenda. Kwa nini urukundo Imana itushaka? Hiyo ndio upendo Mungu anahitaji kwetu. Ureke gukundana kwa mpamvu z'ibintu. Mwache kupendana kwa sababu ya vitu fulani. Kundane kama pendane kama wana wa Mungu. Kunde mugenzi wawe kuwo muzabana. Penda mwenzako kama yule ambaye mtalii naye ufalme wa Mungu. Kunde mugenzi wawe kuwo mfatikanyije urugendo mwamuja mwijo. Penda mwenzako kama yule mnaambatana kwa safari hii ya kwenda mbinguni. Mubane neza n'abantu. Muishi vizuri na watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukwano kwitorero hari abantu batazaba. Hapo kwa kanisa kuna watu ambao hawasalimiani. Kibazo kikomeye. Shida kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Niyo banawe kwa mukanya n'ubujyaja wakisalimiana amekosa mahali pengine anaweza pita. Angepata njia nyingine angepita. Hari abakristo muri muhano. Kuna Wakristo hapa. Hari abakristo bataramuka. Hapa kuna Wakristo ambao hawasalimiani. Oh, Imani tuwabariki. Mungu atusamehe. Hari abakristo batohana. Kuna Wakristo ambao hawawezi kusalimiana. Kana wabarimitobe. Na hao wamo katika kanisa. Wele dada. Ndugu zangu. Tugire urukundo rwo Yesu. Suwe na upendo kama Yesu. Mbona wewe kwa Yesu hakukunze? Mbona wewe Yesu amekupenda? Wewe ni kia kuchi. Ni nini imesababisha akupende? Ni kia kuchi. Ni nini imesababisha? Wewe warufitiki. Wewe ulikuwa na nini? Totuma umva wewe kutokunda abantu. Ambaye anaweza sababisha usiwapende wengine. Niki Yesu yakuchiye? Niki wewe ukwirata? Ni nini unaweza kujivunia? Uvuge kuko wewe warufiti birenze. Useme wewe ulikuwa na mambo mengi. Totuma utekereza kwa abandi batakwiri ngo rukundo. Ambaye ingesababisha wengine hawastahili upendo huu. Kunda mugenzi wawe. Penda mwenzako. Yesu yaravuze abira bigishwa. Yesu amewaambia wanafunzi. Arababwira ngo ikintu kizaberekana kizabagaragaza kuko muri abandi. Kawaambia kile ambacho kitadhihirisha kwamba nyinyi ni wangu. Urugo mukunda. Ni kupendana. Ariko ni urukundo rutakiriwe. Lakini kama hamna upendo miongoni mwenu, ntabwo murabana. Nyinyi si wangu. Nuko urukundo rwarashize muri mwe. Ndio upendo umeisha ndani mwako. Tere Imana yaduhaye. Ikibanza Imana yaduhaye tukinira. Wanga Mungu ametupea ili tuweze kuchezea. Ni bantu. Ni katika watu. Uko unaniwe kubana n'umuntu. Ukiona umeshindwa kuishi na mtu, usomenye kuwa unaniwe kubana n'Imana. Jua ya kwamba umeshindwa kuishi na Mungu. Tere hiyo Imana yaduhaye tukinira mu. Maana Mungu ametupea ili tuweze kufanyia kazi. Na kucha ura. Ni kupita kwa watu hao. Uona naniwe kucha ura baba. Ukiona umeshindwa kupita katika watu hao, hauna mbingu. Uona unaniwe kubana n'umuntu. Ukiona umeshindwa kuishi na mtu mwingine, tiwo bana n'Imana. Hauwezi kuishi na Mungu. Ijuru twatulamo ni ijuru ry'urukundo. Mbingu tunayoenda ni mbingu ya upendo kwa sababu Yesu ametupenda. None wewe ni mudakunda abandi kwa. Kama uwapendi wengine, wewe unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu yambia abantu arababwira ngo mikiranure n'ubareka. Yesu amewaambia watu kuzira. Hakiri
Ukiwa atara gushikiriza umucamanza kama umucamanza nawe ngo gushikirize bebi dada Bwana Yesu asifiwe. Nitungane muwe wenye haki. Ushaka pendo Mungu anahitaji kwetu. Urukundo rumanuka rukagera no kuriya uciriritse. Ni upendo unayoshuka unafika hata kwa wanyonge. Uriya usuzuritse. Huyo ambaye anadharauliwa. Ariko ubona ukuza umuntu ku mpamvu z'ikintu. Lakini ukiona unampenda mtu kwa sababu ya kitu fulani. Uza cyakindi si umuntu kuzi. Umependa kitu hicho sio mtu umempenda. Ukuza mafaranga. Umependa pesa. Umependa yale ambayo anayo lakini si yeye umempenda. Uko nibishira. Kwa sababu ikiisha, urukundo kubera zabarura. Pendo kwake itakuwa imeisha. Ariko Yesu anatusaba gukunda. Lakini Yesu anatuomba kupendana. Ishami ryose riri kuri we. Tawi lote lililo kwake linazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mto y'urukundo. Huwa linazaa matunda ya upendo. Urukundo niba rwarapfuye muri twe. Pendo kama imekufa ndani mwetu. Hakitu na kimwe twokora. Hakuna kile tunaweza fanya. Umusingi w'ibintu byose. Singi wa mambo yote. Urufatiro rw'ibintu byose. Singi wa mambo yote. Ni urukundo. Ni upendo. Ariko niba tubuze urukundo. Lakini kama hatuna upendo, hakitu na kimwe twotungana. Hakuna kile tunaweza fanya. Ukundane kuko Yesu. Pendane kama vile Yesu alitupenda. Uza kwishimikiriza urukundo rwa Yesu. Wewe unasimamia kwa upendo wa Yesu. Ubasha kwigeraho uvuge ngo se ko Yesu rero yangu. Sema kwa sababu gani Yesu amenipenda? Hiki natanze. Ni nini nimetoa? Hiki nalifite. Ni nini nilikuwa nayo ambaye amesimamia? Hiki nalifite. Ni nini nilikuwa nayo? Hiki nakoze. Ni nini nimefanya? Kugira ngo urukundo rwawe. Ili upendo huo wako kugereza abantu. Ukose kuwapea wengine. Ukubasha kugera ku rukundo rwa Yesu. Ni kulinganisha na upendo wa Yesu. Kugira ngo ubashe kugera ili uweze kufikia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na upendo. Hari imigisha tubona. Kuna baraka tunapata. Iyo twamaze kugera muri Yesu. Tukifika ndani ya Yesu. Hari imigisha tubona muri Yesu. Kuna baraka huwa tunapata ndani ya Yesu. Umugisha wa mbere tubona muri Kristo Yesu. Baraka ya kwanza tunapata ndani ya Yesu. Huo guhindurwa basha. Ni kubadilika wapya. Bwana Yesu asifiwe. Kugwa urubanza. Tunaondolewa hukumu. Kugwa kesi zose twari dufite. Tunaondolewa makosa yote tulikuwa nayo. Amakosa yose twari twakoze. Makosa yote ambayo tulikuwa tumefanya. Tukayakurwaho. Tunaondolewa. Tukahinduka basha. Tunabadilika wapya. Bwana Yesu asifiwe. Tukahabwa umugisha wo kwitwa abana b'Imana. Tunapewa baraka ya kuitwa wana wa Mungu. Tukahinduka abana b'Imana. Tunabadilika wana wa Mungu. Dufite uruhare, dufite umurage. Tunaurithi uzatata tubifite imigisha. Kwa mali ya baba yetu tunapata. Abantu benshi bazabitiranya umugisha w'Imana. Watu wengi wanafananisha baraka ya Mungu. Naona babona ko umuntu adafite amafaranga cyangwa se atari batera imbere. Wakiona mtu hana pesa wala hana maendeleo fulani. Akagira ngo none wewe umugisha w'Imana. Wanadhani yeye hana baraka ya Mungu. Hiyo sio baraka. Baraka ya Mungu ni tofauti na haya. Baraka ya Mungu ni tofauti na haya tunayoyaona. Baraka ya Mungu ni tofauti na haya tunayoyasema. Baraka ya Mungu ni tofauti na haya yale ambayo tunapigania. Baraka ya Mungu ni tofauti na yale ambayo yanatuchosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haya yote huwa anaisha. Abanyamugisha bafite amazu. Wale ambao wako na manyumba. Abafite amamodoka. Wale ambao wako na magari. Abafite amakampuni atandukanye. Wale ambao wako na kampuni tofauti. Izo zose kizalishika. Haya yote wakati kizalishika. Wakati huo unafika. Izo zose mnakuwa. Haya yote yanaondolewa. Ariko umugisha w'Imana. Lakini baraka ya Mungu tuzukurwaho n'ibihe. Haiondolewi na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nta kitu na kimwe cyo kura umugisha w'Imana. Hakuna kile kinaweza ondoa baraka ya Mungu. Umugisha w'Imana tuzukwara ngufi. Baraka ya Mungu haiwezi ikagonjeka na umugisha w'Imana tuzukora impanuka. Baraka ya Mungu haiwezi ikafanya ajali. Umugisha w'Imana tuzunyama. Baraka ya Mungu huwezi ukanyang'anya. Umugisha w'Imana nta kitu kisa cy'ukuraho. Baraka ya Mungu hakuna kile kinaondoa. Ni tofauti na haya tunayoyaona. Mungu kuitwa mwana w'Imana. Ni kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mengine yote yataisha. Lakini kile ambacho kinanipea amani ni kuitwa mwana wa Mungu. Natembea na ushindi pamoja na furaha. Natembea na amani katika moyo wangu. Kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu. Na ngoja Yesu arudi. Hii uchovu tunayopatana nayo. Hizi vita zinazotulemea. Tunapigana vita bila kuwa ndani.
Tunaua na kuuana bila kuogopa. Haya yote yataisha. Lakini zaidi ya yote nitaishi na Mungu. Hiyo ndio baraka ya Mungu ambao huwezi kunyang'anya. Ukae ndani ya Yesu.